Masai hakubali kubadilisha mavazi kwa sababu anaingia mahali fulani. Na mimi kwenye uasili wangu nakipenda Kihehe. Yaani nakipenda Kihehe na uzuri wake sikifahamu vizuri kwa ndani sana, lakini nakipenda mno. Nyimbo nilizoziandaa sasa hivi zinakuwa zina tafsiri pia. Lakini pia kuna teknoloji ambayo mumeiweka sasa, unaimba nyimbo ina tafsiri pia. Ile nayo sio mbaya. Kwa hiyo mimi sehemu kubwa, hata kama nimeimba Kiswahili, njuga siziachi. Kwa sababu ngoma ya Mhehe kubwa ni njuga, kiduo, alafu kulikuwa na ngoma fulani imebadilika, imekuwa wanaita singeli, lakini nyimbo ile style ile Wahehe walikuwa nayo zamani sana. Walikuwa wanacheza kama wanavyocheza singeli. Na ilikuwa inaitwa, utasikia nane ya domo muyanga yanga, nane ya domo muyanga yanga, nane ya domo. Kwa hiyo wanacheza kama singeli hivi. Unaona? Ihe hakumbali wega mwene, ihe hakumbali wega wende gila wala. Yaani walikuwa wanacheza kwa mchezo huo. Sasa zile zinaenda zinapotea. Ndio maana utakuta nimeimba nyimbo moja, ukipata wakumbuke maskini pewina go wiuka wahangala. Tayari nimeshachanganya Kihehe na Kiswahili. Kwa hiyo nimetafsiri. Ukipata wakumbuke maskini pewina go wiuka wahangala. Kwa hiyo najitahidi angalau na wenzetu wa Bena wafahamu ninachoimba, lakini Wakinga pia wafahamu ninachoimba. Nice. Nafasi ya utamaduni kwa sasa unaionaje? Watu wengi tukienda mjini hatupendi kuzungumza lugha zetu za asili. Nimeenda zangu kuanzia tu nimetoka zangu Sadani, tunazungumza Kihehe vizuri sana. Nikifika Mafinga, ile ingasi ya kufidunda bado maikola. Nafasi ya utamaduni ikoje kwenye namna ambavyo unaitazama ukiwa kama msanii lakini kama mlezi pia? Yaani sijui niseme nini. Mkwawa ni mtu mmoja wa ajabu sana. Mkwawa hakutawala Wahehe. Mkwawa kulikuwa na makabila mbalimbali ambayo baada ya kuwaunganisha ndio likatokea kabila la Wahehe. Wenyewe wanasema asilimia kubwa tulikuwa tunaitwa Wakombagulu. Sasa vita kati ya Wahehe na Wasangu, unapokuwa unakosea kupiga anakushangaa mwenzio, Kwa hiyo neno ile ilikuwa ni mshangao. Kwa hiyo Mkwawa sio kwamba alitawala kabila moja, aliunganisha makabila kama alivyofanya Mwalimu Nyerere hivi. Kwa hiyo unapoona tuko hivi sasa, Kihehe kimegawanyika kwa sababu Wahehe wa Wasa tofauti na Wahehe wa Mufindi, tofauti na Wahehe wa Isimani, halafu tofauti na Wahehe wa Dabaga. Kwa hiyo kuna Kihehe kama cha aina 4 hivi. Nimeenda Dabaga, ile nyimbo Isimba pa igodili, wasema ulikuwa unamaanisha nini? Wao tena ni Wahehe lakini lakini nilipowaelewesha ikawa hivyo. Kwa hiyo mimi ninaimba Kihehe kama cha kalenga hivi kwa sababu babangu alikuwa analima Isimani. Lakini sifikii Kihehe cha kaskazini, Kihehe cha Mfindi kaskazini, Mfindi kusini kinatofautiana. Ndio maana mtu akitoka Sadani akija Mafinga mjini hawezi kuongea Kihehe kile kwa sababu kiko tofauti. Sahihi. Alikuwa anaongea msanii mmoja hivi anasema ukija maeneo ya Mfindi, Mfindi kusini, yale makapi yanayobaki baada ya kukoboa mahindi. Ndio. Huku wanasema nyanda, kitu ambacho ni kama ni matusi hivi. Ile inaitwa mbapi. Sasa mtu akija hapa akakutana na Mhehe wa kusini, sio kwamba wanadharau, wanashindwa kuelewana. Mwingine anaona aibu kile anachoongea kisicho. Inaonekana yeye ndio haelewi. Kwa hiyo bora kugonga tu Kiswahili. Sawa. Tuje kwenye mrengo mwingine. Kuna watu wanashindwa kukutofautisha wewe na kiongozi mmoja ambaye ana wadhifa sasa hivi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Chalamila, Albert Chalamila. Yeye pia alikuwa ni msanii, alikuwa akiimba nyimbo za asili. Apumzike kwa amani pia mzee wetu, mzee Rusasi. Juzi hapa tumepatana na taarifa zake za msiba na baadhi tulihudhuria pia mazishi yake. Wote mlikuwa mnafanya huko. Wewe na Chalamila watu wanashindwa kuwatofautisha.
wote mnaimba muziki wa asili. Naona tunafanyaje sasa? Naona hapo umekuna panapo uma. Mimi niseme hivi kwa wote wanaonisikiliza. Watu wananiita mimi Chalamila. Chalamila wanamuita Liu Malinyonge. Mimi kuna watu wananiita Mgoda Mkali. Mgoda Mkali wanaweza kumuita Liu Malinyonge. Udesi udindangasi ndio Lusasi kama ninavyosema. Nyimbo ya Lusasi, nyimbo ya Chalamila na nyimbo ya Liu Malinyonge zilitoka 2014 2015. Naam. Zilitoka ndani ya mwezi huo mmoja. Na alikuwa producer K-Sam mimi nimerekodi kwa seti. Okay. Alikuwepo K-Sam, alikuwepo Ken, Dan Ken. Walioshuti nyimbo yangu ni hawa akina Dogoscope ndio walionidhamini na Tenya Brown. Akina Tenya. Edo akiwa pia anasaidia kwa ajili ya matangazo. Sasa nyimbo ya Lusasi udase wote ndangase nyala sawikalaga wiyena hela, wengi walikuwa hawamfahamu, walikuwa wanafikiri nyimbo ya kwangu, wengine wakafikiri nyimbo ya Chalamila. Kumbe ilio litamko na Mkali nyimbo ya Dogoscope Fresh Hand. Naam. Lusasi ndio hiyo niliyokuambia. Halafu Chalamila ndio ameimba hiyo nyimbo ya Mufindi Yetu, Wanukili Simu Yangu na nyimbo zingine nyingi. Kuna nyimbo moja nimeimba wifunye sali kwele kuileme. Wifunye sali kwele kuileme. Wakasema hii sauti mbona ya Chalamila? Hata hii nyimbo mpya ambayo nimekuletea leo watasema nyimbo ya Chalamila. Mnawezaje kujitofautisha ikiwa hatuwaoni mara nyingi mpaka matukio fulani hivi yatokee, na ukimtazama mtu kama Chalamila kwa wadhifa alionao sasa hivi huwezi kumkuta jukwani anaimba? Tunatofautishaje sasa? Hamuonekani mara kwa mara kwenye jamii mkiimba, tunazisikiliza tu nyimbo. Nashukuru sana. Uzinduzi wa albamu yangu MC alikuwa Edo Bashiri. Halafu wageni walikuwa wenye kuja kuimba alikuwa Fresh Hand Dogoscope. Alikuwepo Lusasi, alikuwepo Chalamila. Sasa watu waliokuja kwenye shughuli ile walikuwa hamfahamu Dogoscope ni yupi, Chalamila ni yupi, Liu Malinyonge ni yupi, Lusasi ni yupi. Na ukumbi ulikuwa mdogo. Kwa hiyo hakuna aliyeimba siku hiyo tu walijaa na tulitoka inawezekana bila hata utambulisho kamili. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo. Mimi ni Ernest Lutego ndo niliyeimba Isimba pe igonelie. Peweza kupala mule litata bituka nyungu mukila. Nimeimba acha malanga, nasema acha musaha. Usisalau kasi ya mwenjio. Nimeimba nyakalenge wikunagira ndauli. Ndemi yago je migendere. Nimeimba ukipata wakumbuke maskini upewi nago unga wa hangala. Nimeimba elimu ndio ufunguo wa maisha. Kangalage neke usikimale. Na nyimbo zingine. Kwa hiyo mimi sio Chalamila, mimi ni Ernest Lutego. Na wakati Chalamila anagombea ubunge wakati ule Mufindi Kusini, akiwa jukwani walisema tuimbie ile Liu Malinyonge. Sasa kwa vile tulikuwa kampani moja wala hakukuwa na kitu kibaya. Ikabidi uende sasa kwa niaba. Si wanaongea tu wakati wa kampeni kuna kuimba. Okay. Kwenye kampeni hakuna kuimba. Ndio. Okay, tukija kwenye kizazi kilichopo sasa hivi. Wasanii wa sasa hivi wanakosea wapi? Mimi siwezi kujua kama wanakosa. Kwa sababu ndio hali halisi. Lakini kuna sehemu unaona kunaenda tofauti.